Na Muungano wa Hariri wa vyombo vya habari nchini leo umetangaza kuwa kutakuwa na tuzo la kila mwaka la Hilari Ngweno kama njia ya kumuenzi Ngweno ambaye alikuwa mhariri na mtayarishaji wa majarida na vipindi tofauti kuhusu historia na uongozi hapa nchini. Tuzo hilo litakuwa njia ya kuwakumbusha wanahabari nchini kuwajibika ukweli, usawa, kuwajibikia ukweli, usawa na ujasiri. Viongozi wa Muungano wa Hariri wa Editors Guild wamesema haya wakati wa hafla ya kumbukumbu ya marehemu Hilari Ngweno ambaye alikuwa mwanahabari, mmiliki wa majarida ya habari na pia mtayarishi wa makala tofauti kuhusu siasa na uongozi. Ngweno aliyefariki tarehe 7 mwezi huu akiwa na umri wa miaka 83 ametajwa na wahariri wa humu nchini kama mtu aliyekuwa shupavu na ambaye alichangia pakubwa katika kukua kwa viwango vya uwasilishaji habari humu nchini. Alikuwa mhariri mkuu wa nakala tofauti kuanzia mwaka 1964 hadi 88 na wahariri wenzake wanasema watawajibika kuiga mfano wake na kukuza taaluma ya uwanahabari.